Sasini watu wangu, so natumai mkopoa, so mi nikopoa sana. So leo nimekuja kuongelea our Kenyan families, our Kenyan friends on behalf of many people living abroad, because most of the people living abroad hawaezi kuwaongelesha direct. Most of the people living abroad hawaezi kuwaelezea what they go through living here in abroad. So let me tell you something. Kuhamia nchi ya ugaibuni haikuagi walk in a park kama venye unadhania unatembea ina park ama kuenda shower ama kukula juni, something umezoea. Mtu kutoka Kenya, umesikia mtu ametoka Kenya, it's a great blessing, yes. Na ukisikia mtu ameenda abroad, sasa jua the first that person is facing a lot emotional, mentally, physically, financially, because see kusema ati ni mtu ambaye amekuwa stable pale Kenya akihamia ugaibuni. So most of us tukihamia ugaibuni, we go through a lot of challenges hapa na pale before to make it, before to build foundation, because kabla build foundation ya anything, mtu kila mtu anajua hata wakati mnajenga foundation ya nyumba haikuagi rahisi. That's the same scenario na ku build foundation ya maisha hapa Marekani. And the moment mtu amefika Marekani, most of you guys, you don't understand. Most of you guys, the thing you think is now is money. Oh brother, tafadhali niko na hii shida na tafadhali nitumie pesa. Hata kama ni mzazi wako, it's a mother, unakuta hata mamako anakupigia simu, anakuambia mashida. So those people wako na ile mizigo ambayo wana deal nayo hapa from their host, mahali wamehostiwa, from kukosa kazi, from all those things, from kazi. Maybe wengine wako kazi from kulipa mabills, matax. Most of them hapo kazini kupitia dhuru, because maybe mabona racism, because of their accent. So most people go through a lot hapa kazini, kumistreatwa na maboss kama si ya America ni makantri zingine, mtu ameajiriwa kantri zingine. So those, most of those people go through a lot manzi. Alafu we uko pare Kenya, unajua huyo mtu ametoka just the other month ama just the other day, umeanza kumsubua na text na calls ambazo haziishi. Wakati mwingine hata utaki kujua the time difference. Wakati mwingine hata hutaki kujua kama huyo mtu ako busy ama kama ako kazi, ni kumpigia tu direct without texting, right? Because hata sisi wenye tuko hapa abroad tunajua the schedule is tight. Kama mimi nikitaka kucall mtu fulani, unless it's an emergency, siwezi chukua simu yangu juu nimeboeka ama nahitaji kitu kwa mtu nimpigie, hapana. Most of the time I will text the person first to confirm kama ako available, kama especially ninafikiria schedule yake labda ako kazini, you don't just call, right? Unaona? Because unaweza pigia mtu sasa yako kazini, maybe hata ataona hiyo call yako hawezi pick. So unaanza kumsubua sasa mentally, huyu mtu anataka nini, unaona? So in short, tafadhali, mtu akihamia abroad, we go through a lot of stuff. Kama mimi, it took me couple of months. Mimi, I can tell you, even my first year in America, siku nime save enough money. Ati sasa mwaka wa pili ndo nikakuja nikapata sasa hekima zaidi ya the way I can get extra money hapa na pale. Nikakuja nikapata another way ya venye naweza minimize my bills. Kama ni nyumba si lazima nitoke hiyo nikaenda kanyumba kanye naweza lipa cheap. No, na stuff kama hizo zote na information kama hiyo yote on how I can survive abroad, nilikuja kuipata baadaye. But the first time mimi, kama mimi, the first couple of months nilikuwa natumia Uber, I was paying like $14, sometimes $20 kurudi juni usiku nikitokea kazi. So unakuta nilikuwa natumia Uber almost $40 in a day kwa wiki, $40 times 6. So unakuta inani cost a lot. So I was going through a lot. I was going through financially, sigeweza kusave enough money. Mimi kukuja abroad nilitumia madeni. Kukuja abroad niliweza kutumia a lot of deni. Madeni wanagoja ni waripe. So and then maybe wewe uko pale Kenya, mtu kama a good example na mimi. Mimi ninafikiria venye nitalipa deni zangu na mabili zangu hapa America. Ninafikiria venye nitalipa madeni labda zenye nilihamia nazo abroad nikikuja hapa. Alafu bado unakuja kuniomba pesa, na nikikunyima ama nikikunyamazia ama vitu kujua. Watu wengine unakutaga ukioba mtu pesa, badala ya subwana na wewe anaamua kukunyamazia, badala ya subwana na wewe anaamua kutoliply, unaanza sasa kujibu hiyo mtu vibama, kumbeba vibama, kumchukia, uwaliringa na stuff kama hizo. So tafadhali nyinyi mko Kenya, mtu akihamia abroad mpeeni muda aweze kustabilize. Mtu akihamia abroad mpeeni time aweze kubuild foundation. Sio ati watu wengi wakihamia abroad wamewasahau, hapana. At least mtu akihamia, most of the people, sio wote, mimi sikuji kutetea wote. Kuna wale ma don't care wakihamia abroad, they don't care about their family and their friends. But wengi wao wenye wanahamia abroad, labda hata alienda abroad ili awapatie a good life. Maybe kama ni mzazi, huyo mtoto wako alienda abroad ili aweze kukupatia maisha mapoa. So ukianza kumsubua wakati ako in her early stage,
wakati ya kwa bro hataweza ku build foundation, at least mpatie muda aweze ku build foundation, na maybe akibuild foundation sasa maisha yake ita stabilize, na ikisha stabilize hata ataweza kukuja kukusaidia na jia kubwa, unaona. Otherwise usikue wewe juu mtu wenu alienda Qatar, alienda Gulf, alienda sijui America, unadhani sasa huko kuna pesa ni kumsubua huyo mtu. Ngoja nikwambie chenye kita happen, huyo mtu hatakuna kitu ata save. Huyo mtu kama tuseme ni wale wako contract Gulf, utamsubua na mashida sijui nini na manini na manini. At the end of all of it, contract yake itaisha na atarudi nyumbani mikono mitupu. So tena hakujisaidia, na nyinyi hamtakuwa mmesaidika juu vitu zenye alikuwa mnamuitisha pesa juu yake ni zile vitu za kawaida tu na vitu za kusubua, unaona. So at the end of all of it, hakuna situation ita change. Kwa hivyo huyu mtu kwenda abroad, nothing, haikusaidia kitu chochote, unaona. Whereas labda mngemwacha kidogo aweze kustabilize na kumake a foundation, agoweza kujisaidia, awasaidia na hata contract yake ikisha, kama ni wale mko kwa contract, mtaweza kuishi na kukulia nini? Na kuona matunda yake. Mimi huaga na take it like this. Assume huyo mtu hakuenda abroad, ungefanya nini? Si obvious kuna kitu ungefanya. Why don't you just decide kama huyo mtu hayuko abroad, uweze kufanya ile kitu ungefanya nini? Ile kitu ungefanya. So tafadhalini, and this is it, another point nikimalizia video yangu. Yes, anaelewa kuna some points lazima uombe usaidizi kwa mtu mwenye kwa abroad. Naelewa kuna situation ambazo zinahitaji mtu wa kwa abroad, kama ni ugonjwa, kama ni school fees. But still there is another way ya kuapproach huyo mtu. Kama mimi huanga naona msia amenyamaza, ameninyamazia, mtu hajui stress yenye na go through, mtu hajui loneliness na go through. Alafu mtu hata huaga, the person don't check on you. Lakini wakati mtu wako na uhitaji ndio unaona message. Obviously unafungua junior msi, unajua maybe your brother, your sister, your cousin, your friend, unaona ni mfano na peana. Ukifikiria huyo mtu labda ni kukusalimia akujulie hali, unakuta ni mashida anakupatia. Oh my god. So most of the people mimi nimeongea nao huaga wana assume those people, whether they are their families, whether they are friends, wana assume tu mtu anafungua message unaona ni pesa mtu anakuomba, and that person even don't care about your existence. Hataki kujua shida zenye, hajitaki kujua kama hata uko homeless, labda ulifungiwa nyumba ulilala nje. Huyo mtu don't check on you. So kama unataka hata huyo mtu mwenye kwa abroad akusaidie kwa hiyo, tafadhali just make sure you keep in touch with the person. It's easier huyo mtu mwenye kwa abroad kukusaidia kama at least waga unamcheku every now and then. Najua wakati mwingine tuko busy sana ku reply text, but at least check. Kama mimi kuna wasi waga they check on me, oh how are you, almost all the time. And this is it, no matter how busy I am, at least kuna hata nikiwa na text 200, kuna ile text ya mtu mmoja mwenye hata si lazima akue wetu, but because huyu mtu alianza kunijulia hali almost all the time, nikiona text yake so lazima nilipa huyo mtu. Hata akiwa na shida kwangu itakuwa rahisi sana kumsaidia compared na yule mtu hata kama ni familia yangu. That person don't care about my existence, ananikutextia kama kunicall wakati akona shida. Huyu stranger mwenye huanga ananijulia hali, it will be easier for me, because hata sisi ni watu, we need to feel like kuna watu wanatutake care. We need to feel nyinyi mko Kenya, at least you think about us, you mind about us, you mind about our health, you mind about our safety, you mind about our life. Si ati mnabaid about sisi kuwasaidia na pesa, unaona. Whereas we work hard, we work so many hours, we work, you know. Oh my god, I'm not talking this to complain, because we thank God to go abroad, we thank God that alitupatia hii opportunity, and we thank God because hii opportunity alitusaidia tukue baraka kwa watu, and maybe most of you, some of you, you know. Sio kusema juu niko hapa abroad lazima nikuwe ati niko connected, ati nikuwe destiny help yako. Si lazima. Unaweza kuwa wewe ni mtu wetu, lakini maisha yako na yangu haiko imepangwa mimi nikusaidie. Ndio maana unaonaga watu wengine wame make it, hawajisaidia watu wengine wao, because Mungu ni anapangaga destiny ya mtu na anapanga huyu akifanikiwa atafaidisaidia huyu na huyu na huyu. Na inaweza kuwa huyu ni wao, lakini Mungu hako amepanga akusaidie, unaona. So tafadhali ni mtu akihamia abroad, si kujirudia, but give that person time aweze ku build foundation, aweze ku stabilize. At least hata mkimpatia couple of time mdhania sasa ako sawa, na because you always check on the person, msikia na kwambia everything is sawa, sasa amejistabilize, kama amepata nyumba ama kazi amezoea, kila kitu kiko sawa. And then that point mnaweza muuliza na jia heshima, so tafadhali tulikuwa na hii shida, ama unajua shida yenyewe ulikuwa umeacha nyumbani, tunaomba uone venye utatusaidia, na that person ta feel comfortable kuwasaidia, na bado maisha yake itaendelea, na maisha yenu itaendelea, na everything will be perfect. So may God bless you, may God be with you, and please understand.